Kwa hivyo sisi tunataka pia kufanya kazi na national government kwa haya mambo ya maji. Manake tunataka msaada, tunataka kusaidika. Sisi top in agenda ni mambo ya maji. Na sisi tunashukuru ya kwamba hawa meteorology department na zile departments zingine zote zinakuja pamoja kutufahamisha ni aina gani ya mimea ambayo yatakwenda kuthrive katika maeneo yetu hapa. Tuna mihogo, tuna mahindi, na sisi tunajua pamoja tutakwenda kupigana na hili janga. Manake hii climate change imeaffect the world. Sisi ndani ya Kilifi County tumefungwa milango yetu kwa investors. Manake mbali na kwamba tunalia mambo ya ukame, ni kwamba tunataka umaskini pia uondoke ndani ya Kilifi na ndani ya pwani kwa jumla. Kwa hivyo tutaweza kupangana na washikadau waweze kufuata zile sheria ambazo NEMA na wale wengine watatoa ili pia mazingira yetu yasichafuliwe. Hapa tunazidi kujizatiti kuambia wakulima wetu na wale watu wa mashinani waache kukata miti. Manake kwa ajili ya umaskini miti inakatwa kule wauze makaa. Lakini tumeona imechangia pakubwa ya kwamba tuna uhaba wa mvua. Na hilo ni jambo tunalichukua na tunaweza kuzungumza hata huko mashinani. Tunakwenda pia kupanda miti. Hapa sisi ni kupanda miti. Wanapoendelea kukata, tumekubaliana ya kwamba kwa kila mti ule ambao wameukata wapande mitano. Lakini zaidi ya yote tumewaelezea hii ya kwamba the way to go is to plant trees. Na tunashukuru Carlo wametusaidia together with county government tuweze kununua, kupata hizi seedlings na tuzipeleke mashinani. The ministry endeavors that in their socio-economic development, it carries out its mandate of providing timely and accurate weather forecasts and advisories. And we want to appreciate them. I think even for these predictions for this season, they have done very well, and we do appreciate your work. I applaud the steps that Kenya Meteorological Department has taken to modernize the meteorological observation systems to improve the services in the country. Our ministry assures the department of continued support to its activities and program to meet its mandate of provision of timely, accurate weather and climate services for safety of life, protection of property, and conservation of natural environment. Kila mtu tu akipanda 30 trees per year, I'm told within the 10 years horizon that we plan kila year 15 billion itakuwa tumehitimisha. And that helps us in terms of climate change mitigation and adaptation programs, ndio tuweze kupata mvua mzuri, tupate maji mingi, na tuweze kupata chakula kwa watu wetu.